Moja. Yes bane, poli la Simba kijijini au vipi? Sasa leo kwenye each one teach one, siji ni hoja si ni kitu gani kuhusu hawa Gen Z. Mbona huyu Gen Z? Huyu Gen Z hata hivyo hapa kwanza nakupa pointi moja kabla tujaongea pointi moja. Hii Azam au vipi? Sio mbaya. Hizi ndio timu za umri wenu nyinyi ma Gen Z nyinyi. Sasa Gen Z kitaka uwe Msimbazi kama mimi au Yanga Afrika kama ndugu zangu hapo. Anaonekana mtoto mzee. Sasa dogo azaliwe afu aitwe jina au kike mwite tatu au pili. Mwaka huu unajua au bwana Juma au Selemani majina fani ya kizee sana nongo. Kuna mambo mengine lazima aende na muda. Sasa hapo je issue Gen Z huyu anajiandaa huyu bwana Majani Selemani huyu kwenda zake form 5 wewe. Unajua ndio nyakati zimekaribia baada ya kumaliza form 4. Ingapo unajua usimuone hivi hapo wewe ananimaindi kitu kimoja tu ambacho unajui nini kwa sababu gani mimi sikifanyi. Kila siku bwana wewe mshua, mimi napiga wani nini, form 4 wani, afu shule ya serikali Moroseko, mshikaji wangu hata unipi mashavu nini, hata unipeleke mjini. Sasa mimi naambia wewe mshikaji wangu, mimi mwenzako siku hizi ninavyoamini elimu sasa hivi kidogo elimu yenu sio yetu. Yaani elimu yenu sasa hivi ni chips mayai, unajua yani sio vile. Kwa hata ukipata wani mimi naona bado sana yani unajua kwa sababu gani? Mnakaa sana shuleni. Yaani ratiba za shule zibadilika. Zamani unaenda asubuhi, unatoka saa 8, lakini elimu iko konki na mtu akitoboa anatoboa kweli. Lakini siku hizi asubuhi shuleni mnaenda mpaka saa 10 na ngapi huko, si mpaka jioni, mpaka sometimes mpaka giza. Mambo kibao, maratiba kibao, majina ya kila kitu. Mara tuition, si mara limijo, mara si nini. Lakini elimu ya safari hii ya kipindi hiki sio kama ile yetu. Ndio maana mimi sometimes nachelewa sana kwa kupa mashavu wewe Gen Z. Mbona mbaya zaidi? Unajiuliza sasa mbona sasa hivi wanakaa sana shuleni afu elimu ndio inazidi kuwa ya kibwege? Na wakati huo unaweza kuona kwamba yani kukaa sana shuleni pia kunaweza kuwa ni riski kubwa sana ya haya masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Tena nafikiri juzi kati niliona kuna clip moja kwa nasambaa ya mtu mmoja pale Magomeni, Mapipa, Dar es Salaam nadhani. Si Magomeni gani ile? Alikutwa anamfanyia ukatili wa kijinsia mvulana mdogo wa kiume. Watu wakampiga wakamuua. Lakini kuna mtu akatoa ushauri kwenye ile clip, anasema bwana alitoa ushauri mzuri kwamba sometimes wazazi waangalie watoto wao wanawapeleka shule za karibu, angalau kidogo wafuatilie kuhusu usafiri, sababu sometimes usafiri unasababisha watoto wanaingia kwenye tamaa na majaribu mengine. Nikaona ile ni pointi, ingawa pia pointi nyingine nikasema sasa hilo jambo inatakiwa lishirikishe hata wizara hizi. Kwa mfano wizara ya mama yetu Gwajima jinsia, wakae na wizara ya elimu, wajaribu kuangalia ratiba za hizo shule zetu za serikali. Namna ya kuwaweka watoto shuleni na kuwaachia. Sababu mtoto sometimes anakaa mbali na shule, ndio hiyo haizuiliki, kapangiwa pengine. Alafu unamweka mpaka saa 10 na kitu huko. Kumbuka wakati huo mafuta yamepanda wakati huo. Changamoto za usafiri zimekuwa kubwa. Watu hawataki wanafunzi, nauli ndogo, mafuta yako juu. Kwa hiyo unyanyasaji unakuwa ni mkubwa na inapelekea riski sana kwa watoto kutokana na ratiba za shuleni kuwa ngumu, kucheleweshwa vitu vidogo dogo tu. Mtoto anakaa mpaka saa 11, 12, watoto wa kike. Kama kwa Morogoro, pengine mtu anatoka mjini baba Morogoro sekondari, anakaa Lukobe, anakaa si wapi huko, wapi si Ugala. Ukimtoa saa 10, maana yake anafika nyumbani saa ngapi? Mida mibovu wangu ule. Wewe si mwenyeji bwana. Kabisa. Kwa hiyo angalau basi ratiba kidogo hizi wizara zishirikiane kuona zinaweza kutoa maelekezo kama serikali. Bwana inatakiwa mtoto mpaka muda fulani atoke. Watu wanalalamika sometimes watoto sasa hivi kuanzia la kwanza mpaka la 7 kila mtu ana zamu ya kurudi shule, iwe weekend, likizo sometimes hawaendi. Yaani shagala baga, lakini elimu ndio kwanza imeshuka. Kwa hiyo mshikaji wangu usilalamike, sija kuposti wani zenu sasa hivi, zamani ndio unaweza kuita 4. Sasa 4 sasa hivi unaweza kaita Z wangu. Maki elimu iko shaka jamani. Waziri wa elimu Profesa Mkenda, wewe ni profesa. Mama Gwajima uko fasta kwenye kazi zako. Kaeni chini, hata wizara ya mambo ya ndani pia muone